Oh my, you can't make this stuff up! Germany returns in a moment. We're back! You better sit back! It's Germany! Oh my! Ina mbaka mbona ingi? Hata nimtumie please call me, thank you. Wala Kalozo. Ai, kumbe ni wewe. Unajua, mimi nimekuja, nimeshangaa, nimetafuta nje, upana onekana. Mimi nimekungoja hapa, tumecheza na Kaloki, nimemshinda draft, ameenda. Wale sana kwa kukalisha. Zamani, eh? Kwani wewe ulikuwa wapi, nimekungoja sana? Unajua, nimeenda Jogorot. Kwenda kuangalia plot yangu. Kutoka Jogorot, nikapata jam imeshikana. Nikarudi na Ngong Road. Kurudi Ngong Road, nikapitia Lang'ata. Sasa kupita Lang'ata ndio nimekuja nikakata shortcut. Sasa nimekuja hapa. Na unakunywa nini? Sijui ni guava, sijui ni pineapple, sijui ni banana, lakini nadhania ni watermelon. Bado sasa hiyo undecided. Tangu wakati ulikuwa kwa campaign ulikuwa watermelon. Wakati tumeenda referendum ukakuwa wewe ni machungwa, umekatwa. Sasa hii ni mango, hii you can decide. Kwa nini unakunywa nini? Lakini iko na flavor ya watermelon, inakuja vizuri sana. Haki ni mzuri sana hii. Ni mzuri sana. Utakunywa nini mzee? Uko na uko na white cup moto. Hatuna hiyo mzee hapa. Hamna hiyo? Kwani mnauza nini? Hii ni hoteli ama ni kibanda? Ni hoteli mzee. Sasa mnafaa kuika hiyo ya wazee. Sasa uko na lete soda ya ODM. Soda ya ODM. Hiyo ndio gani mzee? Soda ya orange. Hiyo iko namna gani? Oh, orange. Eh, lete soda ya orange. Okay, sawa. Sasa unajua mimi nimekungoja sana, nashindwa huko wapi. Tulikuwa tunacheza hapa na Kaloki draft kidogo, lakini nimemshinda akaenda. Sasa mimi juzi nimeona ile kitu imefanyika. Juzi wakati Kwale. Kufika Kwale, unajua mimi nimecheza nimeamka namna hii. Tuko na governor. Tuko nacheza namna hii namna hii. Mwili wakatoka. Asante. Sasa kufika, wakati nasikia kwa. Mimi nashika figo yangu. Angalia simbo kwa mgongo yangu. Sasa wakati mimi nageuka namna hii, napenda nimeenda mazimu, amevaa suruali. Wakati ananua tena namna hii, anaweka kwa gavana fimbo, chapa. Sasa wakati anachelewa namna hii, labda nauliza, Kalonzo iko wapi? Alikuwa ananiuliza mimi? Hiyo kiboko ilikuwa ni yako, iliingia kwangu by mistake. Zamani sana. Sasa unasema karibu aniumize, ningekuwa hapo ningepata kichapo sana. Hiyo kiboko ilikuwa ni yako. Aya, sasa. Fit sana. Ulikuwa macheza na hii na nani? Kaloki? Nilikuwa nacheza na Kaloki, nimemchapa akaenda. Hata mimi ni chape na wewe vile. Mimi ndo kunyorosa kama vile ulinyoroshwa Kwale. Sio mimi kunyoroshwa. Hiyo ilikuwa ni kiboko ya gavana. Alafu ilikuwa irudi kwako. Ikaingia kwangu by mistake. Nakwambia wewe umeponea chukuchuku wewe. Kula hiyo. Kula hiyo. Na uliongea na Wetangula kuhusu maneno ya referendum ya Kakamega. Nilimtumia please call me thank you lakini hakuwa na respond. Sasa hadi nilikuwa nashindwa sasa form inakuwa ngumu. Ndio kwa sababu naambia Wetangula waachane maneno ya kula miguu ya kuku ya Kakamega. Sasa mimi nilimwambia kama tumeenda meeting ni kumaliza mambo ya referendum. Kwa sababu mimi nimeshaongea na watu ya America. Twende basi. Sorry. Nilishaongea na watu ya America. Walisema referendum itaenda mpaka America. Akasema nitakuwa running mate wako sio? Nilienda nikasema hata kura ya diaspora. Wanasema tenga tosha. Hata hiyo Kwale nilichapwa hawakufurahia. Ndio, kula hiyo. Kino, kula hiyo. Anasema mimi napiga 1 2 3 kanzi. Sivo, unaniharamia sivo. Ai, wewe unanichezea aje? Hizi ni flying king, tena tunacheza nini? Fanya namna hii. Tuko na meeting ya nini? Ya referendum. Kwa lakini mbona unapenda haramu? Simu imepigwa tena, niko na meeting ya referendum. Zuchukue simu ndione inasema aje. Ngoja niangalie kuna tweet imeingia. Nifundishe nini? Unajua mimi najua wewe unajua mambo ya iPad. Na iPhone. Hii ndio inaitwa iPhone. Lakini kijana wangu yule hapo Australia alinifundisha ni message hapa. Hii ni message imeingia kwa Facebook. Na hii ni picha ile nilipiga ngambo nikiwa na wasungu. Unajua wewe ni analog na mimi ni digital. Sasa unaona hii? Hii inaitwa Google. Sasa uki Google una tweet. Na uki tweet
unapata mtu ya Instagram. Hebu rudia Instagram. Instagram. Instagram is the latest version of Google. Nashinda WhatsApp. Nasikia watu wanasikia WhatsApp sana. WhatsApp is the smaller version of Instagram. Hiyo ni mzuri sana hata Kaloki kwa mfano amechezea nini kwa compound na maji hivi unajua tu. Hiyo unapata kwa WhatsApp. Kaloki kama anataka kumupdate. Hiyo WhatsApp. Utaribu hii tarakilishi yangu. Utende kwa meeting ya ODM. Lakini wewe unaniletea ngaza ovyo sana.